بسم الله الرحمن الرحيم والسلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وإسلام نغم جيبو زي السلام وزهانيو إكاو تسيوانو نغم زيراو نيون تبيا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نيون تبيا را رجان ديسا هاي نمريكا ونغينا كستيون وانزو يالوزي سي ياتسك مهارا نابيه تكستو مساج وغاريمو نميرو تليفون 07-53-45-21-42 هاي نا كستيو يا حسو ديني واتسينا كاشما Haina kestio ya husu yedini watina kashma. Ngarjo ujibu. Atangabu kestio na uziso avanu bofundi evanu. Vala huparoto wadarasa ukana. Ye masalani bofundi mrude ne mrumahe nguanzo ya wasuli zezeze bombo. Yazi wasuli hoze bombo bofundi. Eyo haramu mrumdu hazula bombo. Auyo ti haramu yeje bofundi. Kabati kashma, mbruna uzisa le suala lijaba, kabati kashma, mtuanza mbruna virileja, mbruna vehe mesaja uzisa, kabati kashma. Tambale wo euro, mama na lale, mbruna vehe kestionro, geju reponde wa classic watina kashma wa landovi. Kamra vya kestio vanu ngutso uzisa no kashe, yebo fundi, ye kamru mena mbruna mshati jingwa nzo ale bombo, yo haramo, ti haramo, yo kiro, ti kekiri, ti jije, yebo yo jeje bo fundi, bala kujambaka yo haramo, ti haramo, shawa mba, yebo je hadisi bo fundi, nonzoanza mriya ya do kashe kashe, awala mriya vahe mafura mafura. Mbruna uzisa kestio normal, mbruna vehe mesaji normal, ya vehe message ukashe kashe no usikwale ukabati kashma kashma vehe question complet uzi se fundi ndongo fulani skoma fundi leonga sarume fiki keri matso ya vosi kartura matso wala kartura mwana ulilo atashe vo ceinture ya uzi se question manu na uzi se mro question watsi na uvita rizigzag wala zigzug uzi se question vehe question ro uzi se fundi ndongo fulani mrumemru mshe ta eje yestu ya siyo je ike mrume gujibi wa umru mshe gujibu anizo ya bobo fundi yeje na uzi se question normali komple itike mwatiye Bismillah. Watukufu haina mruna vezea lalike mwananya bu watukufu. Haina utuwa na imanzani wake na vezea mlalike bosu kwa lewo nga sohari mwa imada ya mbao fiki hikairi matone ya lewo kaitina limiti. Eya lewo san limiti. Eya lewo san limiti. Eya lewo kaitina limiti. Eya lewo nga misorie tujuru. Shilebo fuka sorie. Lewo nga misorie. Minututeha. Wala mitina kaudoteha. Minga misorie. Lewo nga misorie. D'accord, nga misérieux ntuteha. Nsidara sayakia man rongo zaulila wala akhira wala kaburi wala jau wala ujau. No, yotu lorilio. Kabati zaulila, shanga misérieux, normal. Nga misérieux, normal. Leo vantrongo swafi wala kavukashma. Bismillahi. Haina utuo na emwananya na veze ya mlalike e wanzo ya partaje video harumaze page ya veze wa partaje ye. E utuo na emwana mshoahe uko karume darasa hamungu utuo na mzadzahe hamungu utuo na emwana mahe hamungu utuo na emwananya hamungu. E utuo na mru ikawo ya ukadena yu harumaze darasa ya veze ya mlalike ya mpare haraka ze atasio ziveze zijokanti. Bahari mwa wana segundi vano ngarjo handisa imada ya kifiki hikairi matso. Bismillahirrahmanirrahim. Lewo bo watukufu. Yo hambo wa sanzare, sankashma, sanzare. Lewo, le gari kaltina fre. Lewo bo watukufu, lewo kartaru mwanrongo za kiyama, wala za kaburi, wala za uti ya ukhara, wala kiswa za mitube fijo, wala kiswa za masohaba, wala. Lewo kartaru mwanrongo jizo hata, lewo nga sohari mwa omnofu wa hefiki. Leo nga sohari mwa likondo hondo nenjizi la hefikihi musonifu. Ya bobo watukufu haina mwana mtiti tambende ya lale. Owana titi na walale, warepoze bale utidarasa ya hao, owaro mama uende walale. Haina ulumhara na mzadze ya bezende ya lale, shele mama hatijomrakiyo, bora haimwana ya tulala. Watukufu harima wana segondiba nungarjunji ya honzi ya nirandise, bismillahirrahmanirrahim. Harima wana dakika vanu haina mru ya veza ya pata yeze mikrond ya mzo ya pike na veze ya zime mikrond itijobi sa yemba hindu. E ya pata lefuba ya veze ya tijoveza lefuba libi. E ya kaza mafura na veze ya zile lefuba edarasa hisenge ya rdi ya kaze e mafura.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, ngarjo handisa harimwa wana segondi vanu buwa tukufu. Aina mru ya weze ya partajei o wanzani no wananya ila darasa rahare janji ya honzi yani. Watukufu ngambezo rito we darasa avant de toute chose. Avant de fiki kerimato, nous condamnons l'attaque barbarie qui tue les innocents. Nous condamnons avant le Daras, nous condamnons l'attaque barbarie qui tue les innocents à Strasbourg. À Strasbourg, si ces musulmans ou ces chrétiens ou ces catholiques, n'importe qui a tué les innocents, c'est très interdit dans l'islam et toutes les religions, c'est interdit de tuer les innocents. C'est très dangereux. L'islam, c'est la paix et toutes les religions, on a besoin de vivre ensemble, ensemble avec la paix et la tolérance. Rahar janji ya ugarimwe darasa ngarila aniyo shetendwa shake akti ika wakartudu ya shifanya Allah wa alam rekaye islamu, rekaye mnasora, rekaye katoliki, omruto njiabahanu ya uwe wandru mainosa watujua ukawarendeje ilo zambi zero ye dini inudini ya inudini ya amani kartujua ya fanya ba kartujua za bandaya e kweli yetu Allah wala mkartujua doto kanga ranzauri laani zitendo amandi zo akti amandi zo kana humrutoto wa roho wandru walonzi ya niya walodu kani ya walo mahala se interdida l'islam detuye leze inosa l'islam se la paix, l'islam se religion de la paix avec la tolérance. On a besoin de vivre ensemble avec tout le monde. Aizo yabo tikautahani laani shaitendo isho. Bandabor jonji yo harimwa edarasa. Timwambia nukana ema suala. Mrungu weko harimwa numero telefon. 0 7 53 45 21 42. Njamba mbriya pare. Banga pato bofu. Ye telefona mto para enjenable. Tamba ti blokeze apeli hamuda. Gam repose ma tête. D'accord. Ti blokeze apeli hamuda. Imrunta hongu ni parso messenger. Gujo ni parso imo. Gujo ni parso armwe imo. Gujo ni parso WhatsApp. She telefoni ti bloke hamuda. Ukaze apeli ngizo zinji. Ti bloke hamuda. Ni repose mbabi ma tête. Ni repose mbabi ma hitwa. Je repose mbabi ma hitwa. D'accord. Ayuzo mrati joja ha shangaya. Mru ha nambiyo kana bofundi. Ti parake tukiri. Badabo ti kusudi. Ti blokeze apeli. Ti mwambia nukanga mina yunse. Men ti blokeze apeli kazi tunjia shaze message ngazi njia eka ubeka message ngejunjia webeka message ngejunjia watsi namba tabu itoka uyonzi ababasa attaché vos ceinture na mtieze ceinture bo watukufu ba usiku leo ngarandisa o harimwa wana sekondi ban ngarjunjia basa randise ze habari bo watukufu wa khairi wa jama lifu bismillahir rahmanir rahim salamu na amani na zimwendeleeni ngani pre au kamti pre mtwanza mrambi harate bismillah msamtaze centuri au kamjatia nandise au raha bismillah mwanzuno nionro pia bala ye sautinge jao ye imajinge jao mratobofu mtuishia mwanzo leo mreishia nro leo ndi mada hefiki kirimato san limite san zare kabati kashma simwambia mratobofu bofu ekanga umoto mtitenda lale usiwe ekanga joka udoria mama bofu mimi bofu wenda lale mrunende lale at jantar mwala merd mrati jantar mwala merd uka bofu ndi yabo izo ya tamba ekawe mwala mtitenda lale ale fedodo d'accord yefiki kerimato ya lewo iyongyo na habari zinji d'accord bismillah inga nyipre au kamtsipre haika msamtaze centuire nga mwanzo ni one commentary yabo na emu kasebo bofu na ranjenzia ndirandise bismillah ganye pre renjenziani mratu jambo kabo fundi bismillah mwapre ganye pre randise auritandise ngapotola amba winga sipre olamba onela olamba ngasivanu olamba onela olamba ngasivanu onela ngwanzo riveze randise bismillahi ena randise bismillahi ena rezime e telefoni e asaya iliyo honkodeni hunu ili riveze rinjie honziani randise ifiki hikairi mato. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم المصطفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد غارهم دياو منيزم يا ذيك يا قرآن يلو كلير منيزم يا رب يخرم قرآن يوكان إن الله لا يستحي من الحق شيئا منيزم يكا ونهاية وخرم زحكي يو زنبا Mnyezi mungu hamba rime Qur'ani mreshenro. Mtabe mamono haya selahon tuchafu. No isharu. Inna Allah mungu harambia harime Qur'ani. Inna Allah la yastahi minal haqi shay'an. Mnyezi mungu yeka wono haya uharime haki. Yeka wono haya mba rongo ya haki lazima ya yambe. Ya idzubi se mungu yehive nuwa.
yekadure yo kafulani yeubenwa Mwenyezi Mungu ambaye mwe Qur'an ngartsa hauze rahma za Mwenyezi Mungu zendelee ikairi wa hezumbe mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ikaw hairewa ye Qur'ani hamba ukana kuli lhaqa walau kana murra ambaze kweli baishwa ngizona nyongo la guwa verite la guwa haki baishwa ngizona nyongo wala taghfillahi law mata la mtotsireleye mtoto hulaumu watola guwa ulatola guwa utsie doanga la wangu utsangale ndebe jo nerveha ndebe jo hausi ndebe jo jibiwa ndebe jo amba jau utsika de haja na amba eza haki za haja uharimwa ye dini aizo ngasina nrongo za waswili dishos mjipange garandi sawo numero 1 mtsanza latse wakati ngasina nrongo 10 these shows ngasina nrongo 10 these shows lewo yefiki kerimatso ibalia nrongo 10 nganyabu watukufu ngasina nrongo wo 10 dezabalo sukwa leo na mbeze wanzwa partager beza partager mwaze page beza u partager mwaze page ngasina these shows numero 1 ntijodo latsa wakati ngamisorie numero 1 e ya handani bwa tukufu numero 1 ulawana ni hadithi ya mtume ya rengwa ni Abi Dauda. Ulawana ni hadithi ya mtume ya rengwa ni Abi Dauda. Rajiza tena. Ulawana ni hadithi ya rengwa ni Abi Dauda ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yamba ukana. Ikamrungwanzo ya hondrane ni mrumsha haya. Mru ya trendi. Tumede usambo? Mru ya trendi ya busu ya mrumsha haya. Mru ya trendi ya bizu, ya nike bizu ya mrumsha haya, fanyana bizu ya mrumsha. Ya mwambiwa na mirongo wema na bizu ranzi, nge mru ya fanye ya akti ya hesha itendoa ya heze habari. Ulawanane hadithi yobu watukufu. Yode numero, ranzori yode numero, parti numero ndiyo. Ulawanane hadithi yobu. Ne hadisi mtume sallama yamba ukana. Ikatsinda wo ya rele yao. Hajoka ha oblige wo umati wa hae. Haini wakati wondo wa swali. Wadosi waki. Shaka tuta haya ya wafarudhishe watijodo tabia. Shahajo wambia. Ulawana nema sahaba wa mtume. Mengoni mwao Ibnu Abbas. Ikawa labo nzengu wa joho dahoni. Wajawa himibo mlango juu. Mrutenda towe mna msi waki. Hasi waki ranzi. Ngeha njia haone mrumshe. Masahaba utende wasi waki wa mlango juu. Ikangwa njia wasi waki. Zabari ndini. Esheleka mru hanjia mwanzo ya renge wala mnabizu ne mrumshe ne mrumme. Yati jodonu nkabushasha. Hawikahobu se mrumme iyo sunna ya mtume ya yamba harimu hadisi ya he Abi Dauda. Aizonganza ubu watukufu harimu parti numero 1. Wanashi watukufu wakheri. No wanaume watukufu. Wanru wala wale pisuki. Wanru wala wale pisuki. Wala wale tibako. Walona ye zezezezezeze. Walona ye mare ya tibako. Walone mare ya tibako. Ne mare ya pisuki. No wanaume wavurao ze sigareti. Zehanywa zijibao sigareti. Zehanywa zinunkao josi. Na mkerazi mdunge suna mtume. Wanru wado siwaki. Ikamrungu tsongelo mrumisha hai. Ngonjo ho shambron. Rekangonjo ho salo. Mriado siwa kiranzi. Ngeyenja ho shambron. Mriado siwa kiranzi ngeyenja wa bandani. Esheleye mdodunga yesuna ya mtume iyo. Auka mtume de hamba. Mdoni kondra shahanyo zibizu nkali nkali izo. Utitobeza kujifuriza kwa ndisa. Tetetetete hamambu zina mbe. Bahata buzudume yetu andisa. Yetu andisa mna haiba. Hata bizudume. Hata mbuzi bizudume yetu andisa mnafichu. Hata paha yetu andisa zembiur hamdungu ye haiba. Aizunganzao. Wanawashi. Tukofu. Wale ule pisuki. No wale ule paraki. No watu ule le pisuki ni le paraki. Shaku watu siwaki. Wanuka ule bushasha. Wanuka ule bushasha. Nemare ya bakteria. Ganzo wanurashanje. Il faut. Sukwaleunga batimza. Sukwaleunga sarumwe fiki kerima tunga mina disi shows. Tandisa. Numero 1. Gamuharumwe numero 1. Ganzawa ye mare ya kaye mare ya class.
Mare ya usiwakiwa. Mare ya kala iklas. Ya juu jibanro. Ya juu kadunge sunna ya mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya tike mare ya bakteria. Mrajole mare ya wahaswani diare. Mrajole mbahuma. Ya mrajole mare ya wahaswani diare. Haswani ni kardiyaki. Hajole mare ya wahaswani haukanga bo bakteria. Inu bakteria WWRR. Yani kemru katusi waki. Ya wungu joka inda ya zingaro ni bakteria WWRRR. Na abo ekaka tutaharten ya busuwa la mrumme. Ya busuwa la mrumshi abo haranti ila suna mtume. Ya abo hatofanya mama hama mbuzi. No hata kairi mbuzi. Eka ato jabala na rende. Kabati hata ubusu. No abo kujadunge hili suna mtume sala. Dako. Ya abo kujadunga esuna ya mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ezongeri sawa. Yohaibu. Ikawa nashi wa Kiislamu kwa tusi waki. Msela hont. Mwanamshi wa Kiislamu katusi waki. Ya mungu joka ubusu mruma heche. Kwa mwanamshi katusi waki. Sela hont. Yo sela hont. Aweka mwanamshi ngulo paraki. Ngulo ulo na tibako. Alafile tibako ilo libako hanywa nye. Alafu katusi waki atowale tibako ilo. Yorisa. Alafu mwanamme nguvuro sigarete. Haba alale josi lila hende mwanzwa ni kemrumusha ke bizu. Nele josi. Ya mungu joka ula marea ya bakteria ya josi. Ya le marea ya uri ya ushi. No. Na huo ndo usilamu. Yoketi no kabufu huo ndo usilamu. Ya zamba mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Tasohari mepartini meuro ebu watokufu. Zamba lewo mwanamti tinendea lalasiwe. Lewo kabati wala artikli wala artikli. Ye ujo naje. E uromza zena lalasiwe. E uromza zena lale ya siwe. Watokufu garanzawa watidoka ya bakteria WWRR. Bakteria WWRR ya huwa nratu siwaki. Ya huwa nratu siwaki, ya maria tu siwaki, ngayona bakteria WWRR. Nuwahele pisuki, uwahele tibako, maria WWRR. Dako, ayuzo nganzawo ridunge esuna ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Iyo ndiye numero ibu watukufu. Rahane janjia ugharimwa eparti numero 2. Rahane janjia ugharimwa e parti numero 2. Ngamu harimwe parti numero e yoranzibu watu kufu wa kheru. Yauke masohabe kawajabu mlango juu. Wauto wa msi waki mrasi waki. Nge harimu mlango. Ile mru mshabule mru, ile mreshe mnavushi. Yaweka mrasi waki. Levusho hanyonyika lituroha. Mnarenge wana shigomu ya toha nyonyi. Dako? Wanu warenge wana shigomu, wadola na shigomu. Anibu ya kehanyo hatu jurule vushe kaltulewa. Mri ya renge wana shigomu. Ya doti ya tawa ilie mrumshe, yeshe mnavushe wa shigomu hanywanyi. Yeshe levushe lake mrumme, yeshe levushe lake mrumshe wana shigomu. Lo hadisa yao, shatido shaa pisu kina na 19, nina na ushi na josi na tawa. Lo hadisa, ayuso yonde numero ibu watukufu. Rahane janji ya wakarimwa e numero dunga so karimwe fiki kerima tso e haki. Lazimebe nulo, zinu hadisi za mtumedi zinu hambi yao. Nimi nsuhamba rongo za hangu. Nga muhambiyo mtume hamba. Yako? Mtume nde ya hamba. Mtume nde ya hamba. Ukana ridobu suandu wa shahatu ngere fanyaze nrongo. Ayuzo nganzao mdo mradobu suandu mshahe. Iyo sona. Utuyamba ila shizungu bizu ila sona. Ya mtume ubuse mdo mshahe. Nrongo nge ufanyaze nrongo zile. Dako? Kaituta haila haizo bofu. Kaitina artikli. Mkerazi ya sona yu idungwa. Mru ya titobeza tafijo, ngedene mrusha hee wa halali, mrabeze haa ndise gagagagagagagaga, na yede tende baridungwa. Mkirazo, tende baridungwa na ife. Na ridunge suna mtume. Kabati ulo na imani ya tenda mtume. Na mtume hambarudwa ndisa bizu ranzi. Dene mrusha. Mtume diaza, so sala hadisa rukwa na bidawudi. Mrati do tafijo, tende baridungwa, kabati tende baridungwa. Gwa, kabati. Kujarenzo mvu, kujarudungwa, yumbendu ya hahu, ya halal, toyiben, mubarakan fi yumbendu yako ya halal tayyiban mubarakan fi kitwanza fijo tende baridungu biyo beza yesikulu nitu opepo tu no tusma wana makalima wema urenge 30 minutes wana makalima bas tume sallallahu alaihi wasallam hamba na mdu hamba na makalima wema tume sallallahu alaihi wasallam hamba alkalam urenge 30 minutes za kamili au 20 minutes ya na makalima rahawe jafanya ficho wana makalima basi wambi mrushahu mashallah atuye bel mashallah ujilekeza mashallah
Kamonom namhono mashallah, gono wanabra mashallah, gono wanabrani, wana mahadisi tsawala. Wala disaw, urongom tau mrembabi mnajesti, kutumua, wala mnamtau waki article WWS. Wala disaw, article WWS, urengem namtau mrembabi titi, wamba urede, atataparenge, urede, akawushe hula bahombe, akawushe hula baha, akawushe hula, wamba na mahadisi, wana hayibe, wana rongo wema, umjibize, mashallah. Amtona ma ma sha Allah ma sha Allah zeh khabar gizo article ma sha Allah alhamdulillah ya latif ya latif wana makalima we ma umjibizo bi ma sha Allah zin tuzidwa mona ma alhamdulillah nga hamado mwezi ndedede nuru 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 albaraka umbele makalima haya khambia na makalima tabahu ma sha Allah ngodo zagaza ngodo na wiri ngodo ya latif mna 20 minutes 30 wana mahadisi tsawa la umtana haibata baada wana mahadisi wa ngemje ila sunna ya mtume ya ubusu leo hadisa baada boje sunna ubusu kati ubu ani ubusu regwa na 5 minutes wana 30 wana 40 hata inordeta utsoka hata yani hata besho inordeta utso busu busu hata yende sunna mtume sasa mtume ni hamba hayo ujiwa jibiwa na indina tango no ilize article zilebo juhosu ya udo islam leo kabatsika shima ilize article zilebo juho huja ukanga bwana damu ikawo ze article za hao zoula hule ikautso bela fijo wala kaja asante barongo wala kaja jwa kanga barongo ya jiri duniani wala kaja jwa mba habari wala hatso ka uredaja tuzombiloka hazili le mrumshani